the deputy president. Iko watu wanatuambia hapa ati wewe kupata kiti ya deputy president ati ni mbunge fulani alisema wewe upewe kiti. Wengine wanatuambia iko broker fulani walikuwa kwa corridor, wale walibembelezana ndio ufanywe the deputy president. I want to say here categorically, manake nilikuwa pale, nilisikia na niliona. The deputy president of the Republic of Kenya, the principal assistant to the president of the Republic of Kenya, William Ruto, the president himself, alisema ile mtu, naona atanisaidia kupanda hii mlima ambayo iko na snow ya Mount Kenya, is none other than Rigathi Gachagua. And therefore any other noisemaker and heckler ambaye anajaribu kuleta narratives hapa, oh, nilisaidia Rigathi Gachagua. Ulimsaidia bwana wewe huku kalia hiyo kiti na ilikuwa vacant? Hii siasa kidogo kidogo watu waache. Na your excellency, kalia kiti vizuri na proper, na uendeshe gari pale mbele, kalia steering, na usaidie William Ruto tuende Ruto term 2, kwa sababu tuko na haja na kuona term 2. Wale watu walitoa tabia mbaya chama ya Jubilee. Ile chama ilifanya jamii wa Kikuyu tukakaa ni kama sisi tumeanza kupigana. This man is uniting us beyond our borders. Amesema hakuna mtoto ya tumbo na ya mgongo. Sisi wote tushikane. Na Warogoro wakisema hivyo, watu wengine wanasema mimi naongea vibaya. Kama Raila Odinga ni mzuri, na mtu ya kitendawili vile alitutesa, na saa hii amewekwa kwa dege atafutiwe kazi ya African Union, kwa nini mahasula ingine na hii watu wengine walikuwa wanatupiga watu ya sufuria kwa kicho? So sisi tunasema, if it is unity, we unite everybody. Tunataka wale viongozi wa kanisa waku tusaidia. This time, tushikane mkono tujenge taifa la Kenya. Vile vile Raila vile ameletwa karibu, tunataka mtoto yetu Uhuru Kenyatta na wale wengine wote waache kelele na watoke kwa street. Wakuje tuketi tuzungumzane na tuongee, tujenge taifa la Kenya iende mbele. Mimi sichukii yule alinishinda kiti ya siasa. Nafurahia akiendelea. Sasa kama hakuna shida, Raila akisaidiwa aende African Union, shida ya mtoto wetu anaitwa Uhuru Kenyatta ni gani? Tushampe punishment ya kutosha. Tulimpeleka nyumbani kama umbo imepatikana msikiti mahali, akafukuzwa na tukasema hatumtaki. Na ni mtoto yetu, yetu mtoto yetu tumezaa. Kwa hivyo sisi tunaomba tu kitu moja. Heshima tu kidogo. Heshima tu. Heshima, tumaliza Ruto term 1 na tumalize Ruto term 2. Wangapi wanakubaliana na mimi? Hizi kelele ziko Nairobi. Watu wenye wamenunua machopa tangu tuingie viti, wako na magari kubwa kubwa 570, wakipanga malaini hapa magari, utafikiria wao wako kwa banquet ya harusi. Wale watu wameshiba ndio wanapigia kelele, wale watu hawana kitu kwa mfuko. Na kama umeshiba, tafadhali shiba na uambie Maulana watawala asanti. Sisi wengine hatuna kitu, tunaendelea kusukuma gurudumu la maisha ndio tuweze kufika. So mimi nasema asanteni. Deputy President kule mlimani ako sawa. Rais William Ruto kule mlimani tuko nyuma yake 100%. Hii kelele ingine watu wanyamaze. Na kama unyamazi, tafadhali watu kama kina Warogoro zetu tunakwambia live live. My friend, mlima ni moto. Na ile mlima kaa vizuri na sisi. Vile tulisimama na William Ruto, CPA Ruto, Uhuru Kenyatta alituletea Martha Karua, dadangu mkubwa, akaleta mtu ya kitendawili. Jamii yetu ikakataana na hawa. Na huyo alikuwa kiongozi wetu. Tukasema sisi tutakufa na William Ruto. Tulikufa na yeye, hatukukufa. Saa zingine watu walikuwa nasema sisi ni waongo, tunamchezea nini nini. Tulisimama na yeye to the last man. So ile kitu imebaki, hii mzee anaitwa Gachagua na deputy president asipigwe na asiwekwe baridi, apewe nguvu, ile nguvu alisukuma nayo campaign. Tumalize nayo Ruto 1 na tumalize Ruto 2. God bless you, do you good, na nyobai todayo ya muradhime. Alisahau kusema bwana asifiwe, ndio tusisahau tuko kanisani. Asante sana naibu wa rais, ndugu yetu mzee wa hii jamii Kimani Ngunjiri, angeweza kufika mahali hapa lakini kwa ajili alikuwa anajua unakuja kanisani, na baadaye kama kasi yako